Likitonde Mostivina Sorobochi Rua Sinchira Yobo Ikiranu Kira Yobona Genrete Omubunge O West Mugrango Imeye County Nyamira Steve Mogaka Nigacha Kibeno Murobelibo Kwa Tukachi Basari Goetira Sinchira Yekerero Ase Kensemeli Ya CDF Nigate Virebuna Umurobelino Chiko Gendra Ase Balibaraga Nichi Basari Baranyare Bago Chinyora Goetira Asinchira Yekerero Ase Barabe Bako Ilikia Omulikito Kurose County Ya Nyamira Jobu Maangi Nigatu Aligenrobochi Rua Sinchira Yobo Ikiranu Chisemi na chio eke bungo kera rete obonjerelia asense icho a Kenya. Una enchera eye moyo gokinia ekerengo ye chisemi. Nigo ebunge ya West Mogirango ya chakirie umoroverio. Wokolikia aboro kigwa chibasari. Asenchera ye kerero. Yokoro ku digital registration of basaris. Asomoroverio yuniga aboro kiwa barachi kwerikia. Asomtandao o www.cdf.w-mugirango.org. Maega yogo ichori ya batiko download chifomu echio na kuirira abagambi obarabe KSA. Maega yogo ichori ligwa na abagambi bairere abateneneriwe CDF obarato ke astiavisi chia abagambi na boigo ase amagacho amanene a CDF ase umochie unyamira. Kila mtu mwenye ameapply kwa nimesema atapata. Atutafanya masharti yoyote. Sisi hatutaki ile kazi mlikuwa mnaona awali. Tunataka tufanye kazi nzuri, tuwafanyie kazi through the basaris. Mbunge o West Mogirango Steve Mogaka nateba umuroberi oyo nochikoena kia obwene no bwasio ku asokwena no gwechi basari. Mtu akiuliza swali ya West Mogirango na muambia ingia kwa kompyuta, utaona ni pesa ngapi ilitumwa, ni mtoto gani amepata, na balance ya hiyo pesa yote inaonekana kule chini. Hiyo ndio ile transparency, hiyo ndio ile accountability ambayo katiba ya Kenya inaomba sisi viongozi tufanye na pesa ya umma. Sateba nubwate oborendi obokoro kwa security feature ikikira enekie obwene ase okwerikia. Tumeweka huko inaitwa QR code. Hiyo ni identity card ya huyo mtoto wako. Akishafanya hiyo application na hiyo mtandao aweze kuficha, kwa sababu ameingia na amepewa kipande na kompyuta. Hata kwa ofisi yangu wakisema huyu hakupigia Steve kura, wapoteze hiyo form. Huyo mtoto akikomplain tutaingia kwa kompyuta na tutapata hiyo application yake hapo, na tutasimamisha hiyo unyanyasaji kwa sababu kila mtoto ako na haki. Aba MCA baikira na sense meyo wakoronomo MCA Otonsi Ubiuk Masira Onyamatuta Julius Matwere Elaija Osiemo Onyamaya Mbamo Togia Asege Tambo Kerekyo Asebate Abamba Chukumo Buatesia. Ensemu ya Baibuli mbate ba umoroberi oyo nochiko bakonya konyorobo koleri asenchira enyororo. Aboro kiobo yiko baikira nenseme yo, mbate ba umoroberi yo, nochiko bakonya kwelikia na onyanga bale are, asichusukuru chiyabo, ao ao. Panafuzi ya wako ya wachire sukuru, batibono, ya wako chungu wako se, application yu wangu, watu mira waibuli, mwa identifa ipamuru, tuwa pila etaibu. Panafuzi, koko bago kila seri ngane, ante alkoiki, yu wako kutumushimio. Kuruwa sama gacho amanene a CDF a West Mogirango, Ginko reporteria Ndizi TV.